Hatua ya serikali ya kufunga shule imekosolewa vikali na washikadau katika sekta ya elimu, huku kiongozi wa CORD Raila Odinga akiridhia tangazo kwamba upinzani utaungana na walimu kuendeleza maandamano nchini. Aidha, kumekuwa na kinaya kwamba huku shule zikifungwa, katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang ameongoza hafla ya kutoa ratiba ya mitihani ya taifa. Nicholas Mambua anaarifu. Wiki ya tatu katika mgomo wa walimu, lakini hali haijapata sura mpya. Walimu na serikali kila mmoja akionekana kukaza kamba upande wake. Wizara ya elimu sasa ime